kama kutishiwa mimi taenda jela. Na mkanionea huruma mkanipigia kura. Nasema asante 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 asante. Eh? Ani? Majani? Sio mtu alikuwa na kiburi. Anajifanya vile ako kali. Ameitwa tu aandike kitu kidogo ameingia mbele alipo. Sio yeye usimuona. Hiyo yote ni waona. Sisi walizutisha tulitoka Kenya. Walitumiza hapa na William Ruto miaka 5 wanatufunga, wanatunyang'anya mali. Tukasema hatuwezi kutoka Kenya. Huyu jamaa amelivanya kati ameshikwa na hakuna mtu anayemshika. Uliona polisi hata moja? Lakini ile kitu wako nayo ni ile inaitwa hallucination. Hata akiona kivuli yake anaona polisi. Ana hara ni kuogopa. Kwa sababu yeye alitumia polisi kutisha wa? Alikuwa anafikiria sisi tutamtumia polisi kama vile alikuwa anatutumia. Sasa ameamua kuja. Ulisema polisi wamekuja kwako. Hakuna picha, hakuna chochote. Tumeangalia CCTV, hakuna chochote. Siukute uandike hata kama ni page moja. Useme ulikuwa unasema ni? Ndio huyu usiku ameingia ndani ametoka. Si mtu wao. Si kama ni mwanaume tu angekaa hapa. Ama akuje nimwambie vile hapo hapo na andikao. Mkenaka ikiwa kubaika hapo hapo. Sisi hatutaki hiyo maneno, lakini watu ni waoga. Na nilimwambia hiyo watu muachane na hao, mniwaachie. Tumewanyorosha, sasa wamekaa kama kuku imenyeshewa.